bendoleta consejo wa mutatu. Una kuluta moto mwe mwenye unawe. Mina na waka. Karo fuja kia unasema. Sir. Kaweye. Shirika mina ita. Apana ni fioto. Kuya. Mina sema. Mishu kena mia. Gera, geoka. Fio nye ni anini. Atu yuani. Bado tuwa mfataka mwela shoku yuaka we. Eka mu nimero. Eka nimero yako mudari mishiko ya kukawa kawa. Ni deja eka nimero mkubwa. Eka nimero. Misho kufata mu esprit eka nimero. Ah mkubwa mimi na mbia hivi nangu. Eka ka om. Kuya hapa ngala tumesh. Kui. Kuje. Mama. Unaona? Eka mu nimero, eka mu nimero. Mkubwa mimi na mbia. Aba kufata yake? Aba kufata yake? Si bana ni fata ka bana hivi sa we nangu hapana. Ah siko na zibela babile ma mimi naona. Kwatu kukafuate. Mkubwa tu mzima tu pake vena kufata tu bia upende. Ah mkubwa una. Eka nimero. Wanjo mzuri. Ile mensi ya rushi ya 3000 jo. Miraza kukapima, ushika taya. Miraza uu. Miraza ni kukapima, wakana taka abie. Aoneka kifuna.